Mambo vipi marafiki, karibuni sana MPG Forex, kwa majina naitwa Jobson Edward, na nipo hapa kukuonyesha namna bora ya kufanya scalping. Kumbuka kwenye trading, tuna aina tofauti za kufanya trading, na tuna aina tofauti za traders. Kumbuka kwamba tuna day trader, tuna swing trader, lakini tuna scalper. Sasa leo kwenye hii video nataka nizungumzie namna jinsi scalper anavyo execute order zake na jinsi anavyo tengeneza profit. Hiyo unayoiona hapo ni real account, ni account yangu real kabisa, ambayo huwa ndio nafanyaga mambo ya scalping. Na kama unavyoweza kuona hapo, kuna order moja nimeifungua ime run kwenye profit, lakini nao ipo kwenye loss. Kwa hiyo sasa, kitu kikubwa ambacho scalper huwa nakizingatia kwanza ni session. Lazima ujue kwamba kuna session ambazo huwa zinakuwa na mizunguko mikubwa au zinakuwa na volume kubwa ya watu wanao engage kufanya trading. Kwa hiyo hizo session huwa zinakuwa na watu wengi, na maana yake ni kwamba huwa soko linakuwa lina move kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo scalper anahitaji hiyo movement, tunaiita volatility kwenye trading. Sasa kitu kikubwa ambacho unatakiwa ujue kwamba scalper huwa anazingatia London session, lakini pia New York session. Hizo ndo session ambazo zina high volatility, watu wengi wana engage kutrade kwenye hizo session. Lakini Tokyo session pamoja na Sydney, hizo ni session ambazo scalper huwa hapendelei kabisa kuenda kufanya trading. Sasa kitu cha msingi ambacho unatakiwa kujua kwamba baada ya kuwa tayari umechagua hizo session na unafahamu ni session gani utakazoenda kuzitrade, kitu cha pili ambacho scalper huwa anakizingatia ni news. Lazima ujue kwamba kwenye hiyo pair ambayo unaenda kutrade au hiyo commodity unayoenda kuitrade, hakuna news yoyote kwa siku hiyo au kwa muda huo ambao wewe una trade. Unaona? Au kama ipo news, basi make sure unajua jinsi ya ku take advantage ya news. Lakini kama hujui ku take advantage ya news au hujui kutrade news, manake stay away of that market. Sasa hapo ndo utamu wenyewe unapokuja. Scalper ni mtu ambaye anaingia kwenye market kwa dakika 10, 15, 20, ameshamaliza, amechukua profit yake, anatoka kwenye market. Kwa hiyo unatakiwa uhakikishe kwamba siku zote unakuwa na perfect entries. Yani unapoingia kwenye market, bei haiendi tofauti na wewe. Sasa ukiona umeingia kwenye market, bei inaenda tofauti na wewe, ujue kabisa kwamba entry yako haikuwa sawa sawa. Lakini ukiingia kwenye market na bei kaenda sawa sawa na wewe, maana yake ujue entry yako umeiweka sehemu sahihi, mahali palipostahili kuwekwa entry. Kwa hiyo scalper ni mtu ambaye ana machale makali sana juu ya entry. Yani akiweka entry, ameweka na entry yake huwa inakuwa ni entry ambayo lazima bei ibadilishe au bei lazima iende uelekeo wake. Kwa hiyo utatakiwa kuwa mtu ambaye una spot hizo entry, una jicho la kuona entry, una akili ya kuexecute na kujua kwamba entry iko wapi, unajua kwamba manipulation inafanyika wapi na wapi bei inaanza ku rise. Kwa hiyo lazima uwe ni mtu ambaye una mitego, na ukitega mitego yako inalipuka kweli. Lakini kitu kingine cha msingi sana kwa scalper ni mtaji. Scalper hawezi kuingia na dola 10, 15. Unaona? Hapo kwenye mimi nimeingia na dola 50, lakini ni uongo. Scalper unatakiwa uingie kuanzia na dola 1000 kuendelea. Hapo ndo utaenjoy kuwa scalper, kwa sababu scalper ni mtu ambaye anaingia kwenye market na anatumia lot size kubwa. Lazima utumie lot size kubwa, unaona? Labda utumie 0.03, hiyo ndo lot size ya chini kwa scalper. Unaona? Kwa scalper 0.03 at least hiyo ni lot size ya chini, lakini ukiweza nenda 0.1. Hiyo ni lot size kubwa, lakini ni lot size bora kwa scalper, kwa sababu kumbuka scalper huna muda mrefu wa kupoteza kwenye soko. Wewe scalper ni unaingia dakika chache, muda mfupi unamaliza mambo yako, unatoka kwenye market. Kwa hiyo utatakiwa kuwa mtu ambaye unachukua leverage labda ya 1:1000 au 1:2000. Kwa hiyo yani unatakiwa ujilipue, yani kuwa scalper maana yake ni kwenda front, ujilipue kweli kweli, una risk, lakini katika risk yako una make sure kwamba return itakayokuja baada ya kuriski inakuwa ni return kubwa, ili iweze kukumotivate wewe kama scalper. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya msingi ambavyo vya kuzingatia wewe kama scalper. Sasa tuje kwenye issue yenyewe ya kufanya scalping. Scalping unafanyaje? Scalping maana yake ni una trade kwa range fupi, lakini una trade kwa kuangalia movement kubwa. Una trade kwenye movement kubwa, kwenye pair ambazo zina movement kubwa. Kwa hiyo unaweza kuona kwa mfano kama US oil ni pair ambayo ina movement kubwa. Gold, Bitcoin,
GBP, Euro, USD, hizo ni zote ni pair ambazo zina movement kubwa ya hatari, volatility. Kwa hiyo sasa cha msingi wewe utatakiwa kujua kwamba utatakiwa kuchagua pair zako ambazo unataka kuzitrade. Unaona? Wengine waga wanachagua indice, lakini of course indice pia index ni nzuri kwa sababu zina volatility kubwa sana. Index kama US 30 au US 100 ni index ambazo zina volatility kubwa sana, na kama zikimove uelekeo fulani zina move kweli, zinakupa pips za kutosha. Kwa hiyo utatakiwa kuwa mtu ambaye unakuwa unajua kwamba una trade session gani na una trade currency gani au commodity gani, au kama ni pair utatakiwa ujue kwamba ni pair ipi, au kama ni commodity utatakiwa kujua kama commodity ipi, au kama ni index utatakiwa kujua kwamba ni index zipi utakazozitrade. Lakini make sure unaenda for major currency au major index au major commodities, kwa sababu ukisema utrade kila kitu you'll go broke. Kwa hiyo utatakiwa kuangalia vitu vya msingi na vitu vya maana ambavyo unaweza ukavitrade na vikakupa matokeo mazuri. Kwa hiyo nilikuwa nakupa vitu vya msingi ambavyo scalper huwa anavizingatia na scalper huwa anavifanya ili kutengeneza profit. Sasa unaweza ukaona hapo sasa nimeanza kuingia kwenye profit. Sasa hapa ndo ninapofanya scalping. Kwa hiyo hapa mimi ninachokiangalia ni profit. Nime target kupata profit kwenye pips pips 20-25. Kwa hiyo nikifikia kwenye pips 20-25 maana yake itakuwa ni entry yangu itakuwa imeweka out, na hapo naweza nika take profit kwa sababu tayari ndo target yangu. Kwa hiyo unaweza kuona hapo mimi naona kabisa hii kama iki rise kuelekea juu, maana yake ni advantage kubwa sana kwetu. Yeah. Kwa unaweza kuona hizo ndo prediction zangu ambazo na predict, na nimebuy, nataka bei ipande, lakini sina nguvu yoyote ya kusababisha bei ipande. Ni market ndo itakayoamua kama bei inapanda au bei haipandi. Kwa hiyo unaweza kuona hapo nimeweka dola 50, sijaweka stop loss, sijaweka take profit, na sina wasiwasi kwa sababu kuwa scalper unatakiwa uwe mtu ambaye unaweza kujitoa. Unatakiwa kuwa kitu kikubwa cha msingi ni kwamba unatakiwa kungangania kwenye market. Usitolewe haraka. Hautakiwi kutoka haraka kwenye market. Unatakiwa ukae mpaka pale ambapo bei itaenda uelekeo wako. Kwa hiyo unatakiwa kuwa na mtaji wa kutosha kukuwezesha wewe kusurvive mawimbi na misukosuko ambayo ipo kwenye trading. Unaona? Kwa hiyo unatakiwa uwe na mtaji mzuri, unatakiwa kutumia ratio ya leverage ya minimum ya kawaida ili usiumie mapema, na lot size utatumia hiyo nilokuambia ambayo ni 0.03. Unaona? Ili usiumie. Kwa hiyo unatakiwa kuwa patient. Lazima uwe na roho ya uvumilivu kwa sababu kuna wakati utapress trade lakini utaona trade inaenda tofauti kabisa na wewe. Usikate tamaa wala usiogope wala usione kwamba market inakukimbiza au broker anakukimbiza. Hapana. Ukiona bei inaenda tofauti na wewe, entry yako haikuwa sahihi. Hujaweka entry sehemu sahihi. Aidha umeweka entry sehemu ambapo benki wanakuja kufanya manipulation, kwa hiyo you will be manipulated. Kwa hiyo yani unatakiwa kuwa ni mtu ambaye unajua mazingira yote yanayotokea kwenye trading na unajua jinsi ya kuepuka hayo mazingira kwenye trading. Usipojua hivyo utapoteza muda mrefu sana kwenye trading na utapoteza pesa pia.